Sisi kama jiji ya Nairobi tunakuambia kama kuna mtu ametushika na ametushika mkono, hakuna mwingine wala si wewe. Na kwa hivyo hakuna jambo ama mtu ama upepo utatutenganisha na wewe. Na kuambia safari hii iwe ni safari ngumu, iwe ni safari ya kupanda milima, iwe ni ya viponde, tutapanda pamoja na tutaimaliza pamoja. Na hatutakuwa na kitu inaitwa wasiwasi. Tutapanda milima vilivyo, na sisi hatutakubali kutishwa. Na nakuambia nimeona wewe na kinara wa upinzani mkilenga jambo iliyotendeka wiki hii ya maseneta wetu wakiwa wanahamrishwa kama ni mikora. Na mimi nasema we are past that days. Kenya ni Kenya mpya, na sisi tuko katika katiba mpya, na tungeomba katiba iweze kuheshimika. Na watu wao wanajiita deep state, msahau Kenya ni ya Wakenya na Kenya sio wachache. Na anawaambia hao watu wanatumika kama vivaranga ama vibaraka, mjue tutakutana na nyinyi kwa debe na mtaenda nyumbani asubuhi. Ndizi ni wananchi, na tukisema tunasema. Nikauliza Brayo, yani Brayo unajua system? Kaniambia, ambia deputy president, yeye alisema hakuna system. Mwingine akamwambia yeye ndiye system. Na mimi nakubaliana na huyo kabisa, Mheshimiwa Naibu Rais. Kweli wewe ndiye uko na system. Because the system that matters, the system that counts, ni hii system ya youth ambao wanajua hustle, every hustle matters. Na system ambayo ndio yenye kura. Hiyo ndio system inafaa na ndio system muhimu kabisa kwetu sisi kama viongozi.